거의 안에 운동 갈래요. 네, 월트. Hakijawahi tokea katika ardhi ya Tanzania. Mashujaa 12 watakutana uso kwa uso na hofu na changamoto mbalimbali ambazo hawajawahi kukumbana nazo katika maisha yao. Washiriki 12 watapambana kwa wiki 12 kuwania tuzo ya Dume Challenge na kitita cha shilingi milioni 20. Wanaume 12 wiki 12 mshindi mmoja wa shilingi milioni 20. Habari Tanzania. Karibu kwenye Dume Challenge. Kipindi chenye kuburudisha na cha kusisimua kinacholetwa kwenu na Dume Condom. Hiki ni kipindi kinachoshindanisha wanaume 12 wa Kitanzania. Tunamtafuta mwanaume wa kweli. Mwenye sifa kuu zifuatazo: uongozi, uwajibikaji, upeo, uwezo kustahimili katika mazingira tofauti, uhalisi, heshima na ujasiri. Tunawashindanisha wanaume 12 lakini wamebaki wanaume 6. Yajayo katika kipindi cha leo. Yajayo katika kipindi cha leo. Kwa mara nyingine tena, washiriki watapambana na nguvu za ukinzani watakaporushwa juu mithili ya roketi na kutakiwa kudaka mipira. Halafu wataonyesha umahiri wao wa kubadilika kulingana na mazingira pale watakapotembea juu ya maji. Na kubwa zaidi ni pale watakaposhikilia maisha yao juu ya gurudumu linalovutwa na boti iendayo kwa kasi kati kati ya bahari ya Hindi. Na kama kawaida, washiriki watatu wenye maksi za chini zaidi wataenda kuonana na majaji na mmoja wao kuaga mashindano. Habari za leo washindani. Mnajisikiaje? Karibuni Funkies. Asante. Mshai kufika? Hapana. Ni sehemu ya starehe kweli iliyopo Masaki, Dar es Salaam. Sasa ningependa kumkaribisha bwana Ahmed Kipozi. Karibu bwana Kipozi. Asante. Umeshafika Funkies? Hapana, hii ndio mara yangu ya kwanza. Karibu sana. Najua kwamba sasa hivi wamebaki washindani 6. Ndio. Najua uwezi kuniambia kama una favorite. Maana wote bado wako kwenye kikaango. Ndio. Tunajaribu kuwapindua huku na huku tuone nani atatufaa kuwa Dume Challenge. Safi sana. Asante bwana Ahmed. Asante sana. Asante sana Vanessa. Washindani, leo mtasafirishwa juu kama mawe kwenye manati. Mnajua manati? Ni kitu kipya nakwambia. Maana sisi tunatembelea ardhi. Unajua? Neema namba sheria za mchezo. Shindano hili ni za timu za watu wawili wawili. Mtu mmoja ni mrusha mpira na mwingine atakuwa mdakaji. Kila mshindani atakuwa na zamu ya kurusha na pia kudaka mipira. Timu itakayodaka mipira mingi zaidi ndio itakuwa imeshinda. Mela. Raisi? Sio raisi. Tachagua timu sasa hivi. Salim, Henry na Isaac. Nyie kwa sababu mlisalimika wa kwanza wiki iliyopita ndio mtapata nafasi ya kuchagua timu. Nitaanza na Henry. Mimi nitamchukua Chaba. Chabari. Isaac? Mimi nitamchagua Mgunje. Samjet na Kasmir timu ya tatu. Kila la heri. Asante. Mgunja anaonekana yuko tayari kabisa kupambana na kashikashi za kuingia kwenye imanati kubwa kabisa. Naam. Mgunja ana wasiwasi pale. 2 1
anakatwa na mgunja anakwenda hewani vizuri kabisa pale mpira wa kwanza sasa unarushwa unapelekwa kwake anaudaka mzuri kabisa pale safi kabisa mpira wa pili na unaelekea kwake anaudaka mzuri kabisa na mpira wa pili vizuri kabisa mpira wa tatu unapoja kwa pale la mpira wa nne na unakuja kwake pale na anakosa ngoja mpira wa tano na unapita pembeni la mpira wa sita na unakuja unaelekea kwake pale no amekosa mpira karibia mitatu pale sasa amepata mpira miwili tu wana mgunje amepata mipira miwili tu sasa ni zamu ya mwenzie kuokoa jahazi. Zamu ya Isaac. Mingapi? Karibia kushuka kufika katikati ndio anarushia mpira kwa sababu mimi ndo nilianza kuna kurushwa juu. Kwa lakini mwenzangu ka kidogo haipo sawa katika urushaji. Kwa akawa anarusha mpira au na nguvu. Umeona kwa matokeo yake kwa ufiki pale nilipo mimi. Narusha mpira akiwa at the same time kwamba nafikiria feeling ambayo yani ile nini timu wenzangu ana feel feeling gani. Asa the moment wakati nafikiria hivyo vitu nika ile energy ya kwanza kurusha ile kitu inapungua. Alafu na hali ya tension, kwa mimi nika kama nime kwa namna moja au nyingine niliweza kubeba mzigo kwamba nimeyumbisha kidogo pale. Formula zikwenda kama ipasavyo. Sehemu ya pili ya zoezi la anga za juu hapa safari hii tuna bwana Henry na bwana Chava. Hawa wote walikuwa wadakaji katika zoezi lililopita ambalo lilikuwa ni zoezi la majamajoka. Majamajoka ilikuwa ni zoezi la boti ambalo linakwenda huku na huku na hawa bwana walikuwa wote ni wadakaji. Kwa hivyo tunategemea kwamba wote watafanya vizuri katika zoezi hili. Kipenga kinapulizwa pale na bwana Chava anakwenda hewani vizuri kabisa pale anarudi chini huku mpira unaelekea kwake na udaka vizuri kabisa mpira wa kwanza ule mpira wa pili naona kuja kwake naona udaka vizuri kabisa pale safi kabisa mpira wa tatu naona elekea kwake pale unakuja amekosa mpira wa tatu haya mpira wa nne naona kuja kwake pale amekosa mpira wa nne pale no mpira wa tano unakuja pale kwake ameudaka safi kabisa mpira wa tano pale mpira wa sita sasa unakuja kwake pale la amekosa mpira wa sita pale kwa hivyo amedaka mpira mitatu tu pale sawa amna shida. Sasa nakuja zamu ya bwana Henry hapa na tunategemea kwamba pingine bwana Henry ataweza kufanya vizuri zaidi na kuweza kukomboa timu hii. Timu ya awali au timu iliyowatangulia iliweza kudaka mipira minne na hawa mpaka hapa tayari wamedaka mipira mitatu. Kwa hiyo tunategemea kama Henry akiweza kudaka zaidi ya mpira mmoja tu atakuwa amesha ishinda timu iliyotangulia na wao ndio watakuwa kidedea endapo timu itakayowafuata haito wafikia. Henry yuko tayari kabisa pale anajipanga vizuri kabisa anaonekana yuko makini tayari kukabiliana na changamoto hii. Kamera katwa pale na Henry anakwenda hewani vizuri kabisa pale anarudi chini huko anategemea mpira anadaka mpira wa kwanza vizuri kabisa pale safi. Come on. Kuja mpira wa pili pale nao anaudaka vizuri kabisa pale vizuri kabisa safi. Henry safi. Mpira wa tatu anaudaka vizuri kabisa nao. Vizuri kabisa bwana. Come on. Mpira wa nne anadaka na mpira wa nne vizuri kabisa pale vizuri. Come on. Kabisa. Kuja mpira wa tano. Eh bwana huyo bwana anataka mpira yote bwana. Bwana anataka mpira yote hatari kabisa. Amekosa mpira wa sita. Amekosa mpira wa sita pale. Ah! Amekwenda vizuri bwana. Huyo alikuwa anategemea kudaka mpira yote lakini kwa bahati mbaya amekosa mpira mmoja. Kwa hivyo sasa hawa bwana wana jumla ya mpira nane. Tukakubaliana kwamba ile mtu akiwa anakuja tu hivi pale pale wakati kabla hajaanza kurudi ile mpira usharusha. Kwa vile ni timing tu ambao tulikuwa tumewekeana bwana mpira unarusha same fly. Hapo hapo tulikuwa tunarusha mpira. Nilipopigwa ile ngi. Yule jamaa nilimuona kama kidudu mwenzangu. Nilifika jani mdogo nikasema da. Sasa hivi ndo narudi tena huko chini huko.
nilishikilia pale karibu na mpira ndio nikafanya hivi. Nivo udaka ule mpira kwanza. Nikasema da fadhali basi nikana basic ndio hii ndanyanganya mpaka nimalize. Kato pale na anakwenda hewani lakini anaonekana haendi hewani sana kutokana na uzito wake mpira wa kwanza unakuja kwa pale anakotala makosa mpira wa kwanza da mpira wa pili nao unakuja kwake pale ameudaka vizuri kabisa pale safi mpira wa tatu nao unakuja kwake pale ameukosa la unakuja mpira wa nne nao kwake ameukosa nao mpira wa nne da mpira wa tano unakuja kwake pale nao la mpira wa tano nao ameukosa twende mpira wa sita twende mpira wa sita tunaita kwaje anakuja makosa na mpira wa sita inatokana na makosa ya mrushaji mrushaji haukupeleka mpira wa vizuri amedaka mpira mmoja tu. Bola apike sana kasi tu. Bana hapa. Hapa see, daka mpira mmoja. Ah. Sasa hapa tunategemea kwamba Zam ya Kashmir pengine ataweza kukomboa jazz. Lakini sasa hapa hata kidaka mipira yake yote sina hakika kama ataweza kuibuka kidede. Itakuwa ni miujiza hiyo. Manake ukichukua 6 jumlisha 1 tunapata 7 ambayo itakuwa ni chini ya 8 ambao ni max ambazo walikuja nazo bwana Chava na Henry lakini bado wanaweza kuingia katika nafasi ya pili kama inachiona Kasmia anakwenda hewani vizuri kabisa anarudi chini huko anategemea mpira wa kwanza amekosa mpira wa kwanza no mpira wa pili nao unakuja kwake pale amedaka vizuri kabisa mpira wa pili pale mpira wa tatu twende mpira wa tatu ameudaka vizuri kabisa pale safi kabisa mpira wa nne amekosa mpira wa nne pale no mpira wa nne amekosa pale mpira wa tano unakuja kwake pale nao amekosa mpira wa tano la mpira wa sita Pilosito umepita begani pale alikuwa bado kidogo tu audake. Lakini bahati mbaya mpira huo umepita begani. Oh. Bana kwanza nilivyoona nilivyogundua kwamba niko safe kumbe kumbe naweza umeona ni nikaachana na habari kwamba vitu hivi hivi kwamba vitatoka kwamba hivi vitu vitaendelea kubaki. Sasa kingine nikawa nawaza bana hivi hizi chuma tu hizi zinaweza zikakatika toka tu wote. Ndio bana nikajikuta kwamba nikasahau kwamba na mkono mwingine huko natakiwa nimwachie ili niweze kudaka ile ile mipira. Kitendo cha kurushwa juu na kurudishwa inastua. Inastua hata mapigo ya moyo yanabadilika kabisa yani. Unahisi kama vile uko kwenye dunia nyingine. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni ngumu kiasi ngawa nilijitahidi kuvumilia kwa ujasiri. Danza na Kasmir, ulionaje shindano hili? Ah, nalo lilikuwa gumu sababu kidogo kuvutwa kwenda juu kuna tisha, kuna mshtuko. Ngunje, mwaje shindano? Shindano nzuri, tumeenjoy kweli. Umeenjoy eh? Samjet, kwa na kuona ukisikitika kweli yani mipira ikikufikia ukishindwa kudaka eh so unajua nilisahau kwamba nina mkono mwingine hapo na nyono inahitaji kutumika ndio umeushikilia nani umeona kwa kosa lile kanifanya kwamba nikashindwa kudaka mipira mingi sana Shavali naam umetumia mbinu gani wakati narusha mipira yani kwa narusha mipira kwa unyenyekevu sana kwa ndo maana hata ule wa mwisho ambao aliukosa niliumia sana kwa sababu nilikuwa nataka ishike yote ukaishia chini yeah Henry Nikoona ulikuwa na mbinu fulani ulipofika pale juu. Ilikuwa systematic. Yeah. Raisi kweli. Nilikuwa naona kama unaona raisi huo mchezo. Nikasema enewe. Mimi nikienda nitajiachia mikono yote miwili ndio itangue na kifua. Kwa hiyo kweli ilipokuja mpira kwa nivyo udaka pap basi nikasema hii ndio nitakayotumia mpaka mwisho. Isaac? Naam. Unaonaje huo mchezo? Mchezo ujue yule ni mgumu. Alafu unahitaji upeo afu uwezo wa kuhimili mazingira. Kwa sababu ujue pale mtu kwa kuangalia kwa nje ni fun kwani ni fun sana lakini zoezi so jepesi kusema kweli matokeo ndio haya ilikuwa wazi kwamba Henry na Shavale mlidaka mipira mingi kuliko wenzenu mna mipira 8 wakati Isaac na Mgunje mnayo 4 Kasmira Samjet 3 Henry na Shava hongereni mmesalimika mnaweza kupumzika kwa siku hii ya leo Kabla tujaenda, ningependa kuwashukuru Money Air 2000 kwa mabango yetu. Mazuri kweli. Baada ya mapumziko mafupi, tutarejea. Swali la wiki. Je, kibali cha kwanza cha kutengeneza kondomu za mipira kilitolewa mwaka gani? A. Mwaka 2000. B. Mwaka 1900. C. Mwaka 1844. D. Mwaka 1800. Ha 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 ha
Karibu tena mtazamaji kwenye kipindi chetu cha kuburudisha na cha kusisimua cha Dume Challenge. Washindani, katika shindano la kwanza leo mlikuwa mnapaa juu angani kama ndege vile. Kwenye shindano la pili natembea juu ya maji. Neema, naomba sheria za mchezo. Shindano hili ni la mtu mmoja mmoja. Kila mshindani ataingia ndani ya mpira uliojazwa hewa. Mpira utaelea juu ya maji. Washindani wawili watashindana kuvuka bwawa la maji kwa wakati mmoja. Mshindani wa kwanza kufika upande wa pili wa bwawa ndiye atakayekuwa ameshinda. Mshindi wa shindano hili hatapata kinga bali atajishindia zawadi maalum. Timu zitakuwa zile zile za asubuhi. Tutaanza na Samjet na Kasmir, maana nyinyi ndio mlikuwa mna pointi za chini kwenye shindano lililopita. Mtakuwa mnashindana against each other. Natakia kila laheri. Zamu ya Samjet na Kasmir kuingia kwenye maji, kutembea kwenye maji. Hii ndio timu ya kwanza. Kipenga kinapulizwa, wanaingia na maji. Ah, vijana wanaanguka kwanza chini pale, wanatafuta balance ya kusimama. Kila mjaribu kusimama anaanguka pale. Walikia uonekani bana Kasmir ameamua kutambaa kwenye mpira, anakwenda vizuri kabisa, anamtangulia mwenzake yuko mstari wa mbele, safi kabisa. Bana Samjet bado yuko katika harakati za kutaka kusimama kwenye mpira. Anaanguka pale tena. No. Kila mjaribu kusimama anaanguka sana. Kasmir yuko mstari wa mbele. Kasmir anaondoka kwa kweli. Bana Kasmir yeye ameshafika wakati Samjet yuko nyuma, na Kasmir ameamua kujiachia kabisa, amepumzika, ambia watu washafika zamani hapa. Tupo kwenye maji, cha kwanza nikawa nafikiria kwamba nisimame, nipate kwanza balance ya kusimama, alafu ndo nianze kufanya nini? Kutembea. Sasa wakati nahangaika kutafuta ile balance ya kusimama, na mwangalia nakuta mwenzangu yeye yuko pale pale chini hiyo anatambaa. Akanichanganya, unajua Kwanza nilivyoingia tu kwenye maji, kwanza nilidondoka nikapata kiwewe, nikashindwa sasa hapa nitatembea vipi. Nikajaribu sasa kutumia mikono, nikawa natumia mikono kuvuta ile dude kusukuma. Nilivyoona likawa linakubali kwenda, basi nikasema hii ndio mbinu nitakayotumia mpaka mwisho. Isaac na Mgunjo wako tayari kabisa kwenye mipira yao, tayari kuingia kwenye maji wakati wote. Kipenga kinapuliza, wanaingia kwenye maji. Na watu wanapiga chini pale. Bana Isaac yule, Isaac anapiga masala kasi pale vizuri kabisa, ameshapata mbinu yake ya kusonga mbele. Safi kabisa. Bana Mgunje tunamuona hapa chini ya maji anafanya ziada ya kuzoezi na kutambaa, lakini naona inampiga chini kidogo pale. Isaac yuko mstari wa mbele kabisa kule, anaelekea kwenye ushindi, anakwenda vizuri kabisa, anapiga masala kasi yake. Safi kabisa. Oh, Mgunje anapata mbinu ya kutambaa na anakuja kwa kasi kabisa pale, anamkaribia bana Isaac. No, bana Mgunje anataka overtake pale. Mgunje anataka overtake pale, anakuja vizuri kabisa na mbinu yake ya kutambaa. Isaac anapiga masala kasi, lakini masala kasi anamchosha. Bana Mgunje anaovertake, Mgunje anaovertake vizuri kabisa. Anakwenda vizuri kabisa na staili yake ya kutambaa. No, bana Mgunje anakuja vizuri kabisa, bana Isaac anapiga masala kasi, lakini masala kasi inaonekana simsaidii. No. Bana Mgunje anakwenda pale, naona anafikia mstari wa kumaliza. Amemaliza. Amemaliza vizuri kabisa. Mgunje. Machukua ushindi. Isaac Salakasi. Nilivyoona ile pira na urefu, nikaona okay, ile pira na uwezo ukalishika juu na nikakamata na chini. Nikasema then nikishafanya hivyo, ina maana ina uwezo kaina inapata acceleration kubwa kutokana na dynamic ambayo mimi nitakuwa nayo ndani naendelea. Lakini nilipoingizwa kwenye maji bwana, pale pale ilikuja kitu tit for tat. Bwana hapa ni sarakasi. Nilikuwa namuona mzee kipozi akicheka kweli. Na kinachomchekesha zaidi ni kwamba mkitumia nguvu kama Isaac ulikuwa unapigwa kabisa sarakasi ndani ya ina. Unashindwa kuenda, unabaki hapo hapo, eh? Ukiwa ndani mulo unaojua unaliona nazunguka lile. Haujui kama limesimama hata kidogo. Sasa unaona zile nguvu kwamba labda unaenda, lakini matokeo unajua baada ya kumuona baba mwenzio anakupita. Unajua hii mbona kama nimesimama. Alafu wewe unapoenda unapoona karibu, kwaona da. Wewe acha tu. Pole sana. Samjet. Umekuwa umesikitika kweli, umechukua muda wa kutafakari. Sio unajua kitu kigeni ambacho hujawahi kukiona. Hujawahi kuona watu wakifanya, hujawahi kufikiri kwamba watu wanafanya. Kwa hiyo ukija kufanya sio rahisi. Mgunje na Kasmir, mnalisikiaje? Ah, tuko vizuri. Tuko sawa. Lazima nitafute mshindi wa jumla lakini.
Uko tayari kurudie? Uko tayari. Safi sana. Ngunye na Kasbili sasa wanapambanishwa. Ingia kwenye maji pale vizuri kabisa pale. Bado wanapiga chini lakini wanaonekana wanapiga chini katika ustadi ambao wote wana style moja ambao ni style ya kutambaa wanapiga vizuri kabisa pale. Kabaa kwenye maji. Ngunye anaonekana yuko mstari wa mbele kabisa. Ngunye anakuja vizuri kabisa. Bwana Ngunye anatambaa kwa kasi ya hali ya juu kabisa. Ngunye anakwenda mpaka anafikia anafikia kwenye mstari wa kumi. Ndio. Ngunye ametambaa kwa kasi ya ajabu. Hata kusimama nilishindwa nikaanguka karibu ni mara tano. Nikashindwa nitembee vipi? Kwa sababu yeye kuendesha mioko kupa kuingia kwenye duda kama refu nikatembea jivani. Lakini matokeo yake nikaona nikabadilisha staili kule nikaweza kufanya vizuri. Nikatembea na magoti. Kuna kusimama hapa iwezekani kuna bora nitembee na magoti. Kule nikafanikiwa nikafika mpaka mwisho. Ngunje, hongera. Asante. Umeshinda shindano ile. Nashukuru. Ilionekana rahisi lakini kweli sijui umetumia mbinu gani? Ah, sio rahisi. Shindano ni gumu sana. Hongera. Nashukuru. Japo utasalimika, utaendelea shindano la tatu la leo, lakini wewe pamoja na mpenzi wako sijui niseme au rafiki yako au ndugu yako umejishindia nafasi ya kwenda kukaa katika hoteli ya kifahari ya Seacliff Apartments iliyopo Masaki Dar es Salaam kwa siku mbili. Baba, kazi kwako. Ngunje mwenye. Ngunje mgunje. Kuna kitu sijui, mbona mmeanza kucheka cheka? Tunajua sisi wenyewe. Ah, niambieni, niambieni. Sisi marafiki tunajua. Kaka, hongera sana. Poti, hongera sana. Niambieni basi. Hamna hii siri ya kambi. Kambi. Contestant tunajua. Tunashukuru bwana. Hongera mgunje. Safi. Mtazamaji, tutarejea baada ya mapumziko haya mafupi.